BBI. Mheshimiwa William Samoei Ruto, ongeeni wa Kenya. Kikao cha leo katika ukumbi wa Bomas kilikuwa sawa na mechi ya ugenini kwa naibu rais William Ruto. They have said that William Ruto is coming to meet demons at Bomas. Mashabiki wa kikosi cha handshake wakimzomea alipofika jukwaani kutoa hotuba yake. I am finishing. You know, I speak for millions of hustlers. So just give me a minute. Sababu kuu ikiwa ni uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta ulioonekana kudorora haswa baada ya mapatano kati ya rais na kinara wa ODM Raila Odinga mwezi Machi mwaka 2018. I don't know about the reggae, maybe I can talk about the hustlers. Aliyoyasema Kenyatta kwa mabano hapo awali kumuhusu naibu wake akiaweka paruanja leo. Tulisonga pamoja hapa katikati, ndiyo sasa 2022 ikaanza kuwa inapita. Akasahau yale mengine. Na ndiyo wanasema watu tutulize ball, hiyo bado itakuja. Ama ni namna gani wenzangu? Tutulize ball, hiyo itakuja. Ruto baada ya handshake kuvuruga mahesabu ya urithi katika himaya ya Jubilee na kuonekana kutengwa katika shughuli za serikali, alijitosa ulingoni kupanga safari yake ya ikulu mwaka 2022, akiwatambua walalahoi kama waandani wake ili kupiga jeki azma yake ya kumrithi Kenyatta, swala lililozidisha nyufa baina yao. Race ni hii, ni ile ya kuhandover, unajua? Eh? Si ndio? Inaitwa relay. Unakimbia ule mwingine anakugojea pale, anatakikana kukugojea ndio ashike aendelee, si ndio? Lakini sasa my brother William hapa amepinduka, anakimbia nyuma. Mos, tutafika tu. Jubilee government and their leaders are here, have their 4-point agenda. Wamalize hiyo kwanza. Hapana ambia sisi vile mtafanya 2022. Sasa hivi fanyeni hiyo, sasa mbunulize kwanza. Wewe umekuwa na bibi, umezaa mtoto, na mtoto amekuwa ni kichaa. Sasa wewe unasema hiyo si mtoto yangu. Things may come to those who wait, but only things left by those who hustle. Na baada ya yote ikawa ni salamu za Kenyatta na naibu wake baada ya miezi ya uhasama. Francis Gashuri, runinga ya Citizen.